in Mombasa County. Kweli mangu mimi nazipitia mbali kwa sababu imani yangu hainiruhusu kutumia vinywaji hivyo. Kwa hivyo ningependa ku withdraw swala hilo kama mheshimiwa Mazao hataki kuzungumzia mambo ya mchele kuhusiana na mangwe. Ningependa kuondoa matamshi yangu. Lakini mheshimiwa spika, la msingi na muhimu kabisa, ningependa kuchangia taarifa iliyoletwa bungeni na Senator Cherergei kuhusiana na Kenya Airways. Mheshimiwa spika, ni kweli kwamba Kenya Airways miaka nenda miaka rudi sasa inafanya hasara. Na hasara hii inabebwa na serikali, inabebwa na kodi zetu. Leo ukiangalia tikiti ya kwenda kutoka Nairobi kwenda Mombasa leo si chini ya shilingi 15,000. Hatujui ni mafuta yako juu, hatujui ni gharama za uendeshaji shirika hilo, hatujui ni madeni ambao wanadaiwa, eh? Na vile vile serikali pia haijakuwa na msimamo wote kuhusiana na shirika hili. Utapata kila mwaka ikifika wakati wa kulipa madeni bilioni 60 zinakwenda, bilioni 50 zinakwenda. Hatujui ni mambo gani ambayo yanafanyika. Mheshimiwa spika, ukiangalia kwa upande mwingine, serikali hii imechukua fursa kutaka kubinafsisha baadhi ya huduma katika bandari ya Mombasa. Wametoa zabuni ya kubinafsisha berth number 1 mpaka number 7, CT1, container terminal 1 na huduma nyingine hizo katika bandari ile. Na wakati KPA inapeleka faida nyingi kwa serikali mpaka ikatumika kama zabuni ya mkopo ambao umechukuliwa wa SGR. Kwa hiyo mheshimiwa spika, tunaona kwamba serikali hii haina msimamo mmoja kuhusiana na mashirika haya. Wakenda Western kule kwa kina Senator Khalwale wanasema hakuna ubinafsishaji wa viwanda vya sukari. Wakija pwani wanasema tutachukua Kenya Petroleum Refineries tuiunganishe na KPC. Itakuwaje mto uunganishwe na bahari? Kwa sababu Kenya Petroleum Refineries ina assets nyingi, ina mali nyingi kuliko Kenya Pipeline. Lakini wanasema kwamba kwa kuwa wataka waboreshe huduma za Kenya Pipeline, Kenya Petroleum Refineries, wataondoa Kenya Petroleum Refineries waiunganishe na Kenya Pipeline. Mheshimiwa spika, hii serikali haina msimamo thabiti kuhusiana na viwanda. Kwa hivyo kama hawana msimamo thabiti ya kuhusiana na viwanda, waachane na viwanda vile vilivyo. Sisi tunajua bandari haiwezi kupata hasara. Daima dawama haiwezi kupata hasara. Kwa hivyo hili swala kwamba wanabinafsisha baadhi ya huduma katika bandari hiyo, hatukubaliani nayo mheshimiwa spika. Na ndio nasema kwamba lazima serikali iwajibike. Lazima serikali iwajibike. Kama wanaweza kulipa bilioni 60 kwa Kenya Airways kwa mwaka, kuanzisha tena kazi katika Kenya Petroleum Refineries haihitaji bilioni hizo. Tunajua kuna mafuta Turkana. Juzi tunaambiwa hata wiki ijayo tukienda tukikaa katika vikao Turkana tutapata fursa kwenda kuangalia hivyo visima vya mafuta. Na mafuta yale kuyasafirisha mpaka Mombasa ni rahisi kuliko kuyasafisha kutoka Kenya mpaka India kwenda kusafishwa. Kiwanda tuko nacho pale, nafasi ya kuweka yale mafuta storage ya kutosha iko, soko liko la kutosha. Kwa hivyo ni bora serikali iregeshe tena kazi katika kiwanda cha Kenya Petroleum Refineries kuliko kuiunganisha sasa na Kenya Pipeline ili waweze kutuibia mali zetu ambazo tumekuwa nazo kutoka jadi mpaka jadi. Asante mheshimiwa spika kwa kunipa fursa hii. Senator Bone. Thank you Mr. Speaker. Mr. Speaker, I wish to request for further responses to the